الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله سيد الخلائق والبشر أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد أيها المسلمون الأعزاء من الآباء والأمهات والإخوان والأخوات جميعا أولا فأوصيكم وأوصي نفسي وإياكم بالتقوى الله عز وجل لقد فاز المتقون إن للمتقين مفازا أحباب رسول الله معاشر الحاضرين المسلمين kwanza kabisa baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwani katika kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiko kunapopatikaniwa ndani yake ufaulu mada yetu ndugu zangu ni kukumbushana kuhusiana na dunia ni mahali pa kupita. Katika mazungumzo yetu na tembea tembea zangu nilipitia mzee wetu na mzee wangu hapa hapa mtaani. Sitomtaja jina. Mwana wa chuoni mkubwa hafidhahullah Mwenyezi Mungu amhifadhi nikamsikia na neno akalitaja neno muhimu ambapo yeye mtu unapozungumza na yeye unapompa unapomtaka ushauri sababu ni ushauri wangu mkubwa sana basi kadiri ya neno unalozungumza na yeye ndaka kupapaya kama hadithi au maneno ya wana wasuhuri. Simoja katika maneno ni kaenu kuu. Alitaja neno la Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Akasema na mikachukua faida. Addunia la tadumu ala hali. Sema kwamba dunia tabia zake haiwezi kudumu kwa hali moja. Dunia haidumu kwa hali moja tabia ya dunia yenyewe. Sa'atun fi shiddati wa sa'atun fi rakhai. Asema wakati mwingine au masaa mengine utajikuta ndani ya dunia uko katika shida, taabu, mashaka na madhila na matatizo. Wa sa'atun fi rakhai. Lakini saa nyingine katika dunia hiyo hiyo ukajikuta uko katika furaha na raha. Haya ndio maneno ya Imam Shafi'i niliyoyachukua na kuyaokota na kuyasoma kwa huyu shekhe wangu ambaye ni mzee wetu. Mmoja akapiga mfano akasema kabla an tuqarina ma'ishataka bima'ishati al-aghliyani kabla ya kuyakutanisha na kuyafananisha maisha yako pamoja na maisha wanaoishi matajiri yani maisha yako wewe na maisha ya wanaofanya biashara na maisha ya wale waliowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala Galiyana soha hapa natuambia Qalibu ibadataka Bi ibadati
atqiyani. Kabla hujajifananisha ya maisha yako na maisha ya matajiri, liweke kando hilo, alafu utanisha ibada zako na ibada za watu wacha Mungu. Yani waangalie watu wacha Mungu jinsi wanavyofanya ibada zao, ili na wewe ufuate mkondo kama ule. Waangalie wacha Mungu jinsi wanavyoishi na watu, ili na wewe usome na upate faida ndani yake. Waangalie wacha Mungu wanaingiliana vipi na watu, ili na wewe ufuate mkondo wake. Qari ibadataka biibadati atqiya. Kutanisha ibada zako na ibada za watu wacha Mungu. Fadunia fanaa wal akhirati baqaa. Dunia ni yenye kuisha, yenye kumalizika. Wal akhirati baqaa, na akhira itakuwa ni yenye kubakia tu, haina kumalizika. Akhira haina kumalizika kabisa. Dunia itamalizika, dunia watu na watu watamalizika. Dunia ni miti, ni majumba, ni ardhi, ni samawati wa wapi, itamalizika. Zote zitaondoka, zote zitaondoka. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, kitapotea, kitaondoka, kitamalizika. Illa wajha, isipokuwa itabakia dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un, ni kwake yeye kuhukumu, uhakimu au jua yeye. Wakafa billahi wakila, wakafa billahi hakima, yeye ndiye anatoshea siku hiyo kuwa ndio hakimu. Yeye ndio wakili yaliokatibu kila kitu. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un, na huko kwake sisi tutarudishwa. Kwa hiyo akasema fad-dunya fana'u wal akhirati baqa'u. Wal akhiratu baqa'u, dunia itamalizika na akhira itabakia. Akasema ile moja, tazawwadu hayata, ana zawadi katika maisha yako haya. Lilmaadi, kwa ajili ya marudio, yani kwa ajili ya akhira. Unapotafuta zawadi, unapojiandaa wewe, basi jiandae kwa ajili ya kesho. Lilmaadi, jiandae kwa ajili ya kesho. Unapoipanga safari ya kwenda Nairobi ama kwenda Tanzania ama kwenda sehemu za mbali, utahitajika ujipange, uwe na senti za nauli, uwe na uwezo wa safari yenyewe, uwe na nguo za kubadilisha, uwe umejipanga. Utakula vipi? Kila step unayokwenda katika safari yako mpaka ufike. Lakini pia chengine cha kutazama, safari hii umebeba zawadi za kutosha za kukupeleka na kukurudisha? Ndiyo safari ya kutoka hapa kwenda akhira. Anachokitazama Allah subhanahu wa ta'ala ni zawadi, mpata zawadi. Fa inna khaira zadi at-taqwa. Hapa Mwenyezi Mungu anaitaka zawadi, halafu pia anatuambia katika zawadi iliyokuwa nzuri ni kuwa na ucha Mungu. Kwa nini? Na ucha Mungu. Qarin ibadataka biibadati atqiya. Changanya, kutanisha ibada yako wewe na ibada za watu wacha Mungu, utakuwa mcha Mungu. Tazawwad hayataka lilmaad, tafuta zawadi katika maisha yako kwa ajili ya kurudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kun lillah, lakini simama kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kila unachokifanya una
unamzingatia Allah. Kila unachokifanya unamzingatia mtume wake. Hufanyi jambo ila unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huifanyi safari ila unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu wajma khayra zawj, lakini pia kusanya zawadi zilizo nzuri, kusanya zawadi zilizo nzuri. Usikusanye zawadi ukachanganya nzuri na mbaya. Angalia zilizo nzuri, ndizo zinazohitajika akhira. Angalia zawadi zenye kupendeza, zawadi anazozipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema atabqa an takuna rafiqa qawmi, wewe unaridhika, unaridhika kuwa ni rafiki wa watu ambao watu kama wale. Lahu zadin wa anta khayru zad, hao watu marafiki zako, lakini wenzio washajiandaa, wenzio wana zawadi, wamejipanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anta bi khayri zad, lakini wewe huna zawadi, wewe huna lolote. Atarda an takuna rafiqa qawmin lahu zadin wa anta bi khayri zad, hivi utaridhika wewe kuwa rafiki wa watu walio na zawadi ili hali wewe una kitu? Jawabu ni kwamba inna hadha la yumkin, hakika jambo hili halimkiniki, halikubaliki, kwamba wewe huwezi kuwa rafiki mpaka na wewe una zawadi, kuwa wale na wenzio waliokuwa na nini na zawadi. Kisha mmoja akatuambia, akatuhimiza tuishi tunavyoishi katika hii dunia, lakini mahma qala al-layli la budda min tulu'i al-fajr, mahma qala al-layli la budda min tulu'i al-fajr. Sema usiku na uwe mrefu utakavyokuwa mrefu, lakini hakuna budi al-fajr itachomoza. Ni kama vile ambavyo ishi maisha marefu sana, kuwa na tamaa kubwa ya kuishi sana, lakini kumbuka kuna siku moja wenzio watakaa na huzuni, wakikuhuzunikia wewe wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Muhammad, Sheikh Salim, ndugu yetu Abubakari ametuacha. Siku zote nyuma ulikiazungumza haya na ukihuzunika kwa ajili ya wenzio, lakini kuna siku moja ishi maisha yako na wao wataketi kwa ajili yako, watasema huyu bwana amefariki sehemu fulani, alikuwa akifanya jambo fulani, maskini jambo fulani likamchukua saa fulani, basi huyu bwana anazikwa saa saba. Wanazungumza wenzio waliokuwa nao wakiwa wanahuzuni dhidi yako. Kwa hiyo mama atwala ndani mwida usiku utakuwa mrefu kuliko vipi? La budda min tulu'i al-fajr, hakuna budi al-fajr itachomoza tu. Wa mahma qala al-umri, na mwida umri wako utarefuka. La budda min dukhuli al-qabr, hakuna budi siku moja wewe utaingizwa katika kaburi lako. Na wewe kila siku na waingiza wazio huko mbele katika kaburi, umeshikilia shuka lile, unatingisha tingisha ili waliokuwa ndani wapate hewa na baridi, ukiwa unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, labda machozi ya kudondoka kwa sababu unalitoa katika shimo lile, ima rafiki yako, ni mdogo wako, ni baba yako, ni ndugu yako, ni kaka yako, ni binti yako, ile ni wako. Lakini siku moja watu wanalitingisha lile shiti ukiwa wewe ndio unaingizwa ndani chini. Haya ndio maisha hababa Rasulillah, kila mmoja anahitajika kuwa nayo katika akili mwake. Wale wanazuoni waliowafundisha walipojaribu kuitafsiri ile alfabeti kwa wada ya kimadarasa, walipofika katika zao walisema zigo la mauti liko shingoni mwako, yaani kadri unavyotembea wewe, lakini unatembea na mauti yako. Jiangalie unapokwenda ni wapi, huwezi kujua mwisho wako ni nini, mwisho huu utaupata wapi, kwa ajili gani? Wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajalaha,
جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله سبحانه وتعالى كتب سورة المنافقون كما سمعتم أسمى حتى يتلوش نفسي أمتي يتأوال وقت دواجه مفكة والله خبير بما تعملون. نمو يزيب سبحانه وتعالى من جموزي ويالئي من ويفاني. القرآن سبحانه وتعالى كيسوما سورة الكهف الله سبحانه وتعالى على سيما وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تدروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. على هيئة يسير برسامة واضرب لهم مثل الحياة الدنيا بقيم فانا ومعيشة الدنيا أسيما كما إن أنزلناه من السماء نكما في المالي والقوة تميتنا مشاسس كتوكا كتكا ميه فاختلق به نبات الأرض مديان يكتشند نكانا نبيبيا الأرض يكتشند نكانا نبيبيا يا أرض إما قلوا يبنيين أما قلوا يبنسس فأصبح حشيما غفل لبيا كمهيد إكاكاوكا إكابلوليكا إكاواساسا تودي مبيبي مبيبي تدروه الرياح ينبرقروش ولا البيق وحيانا موفا حيانا نيشا حيانا تكونا. وقال الله على كل شيء مقتدرا نحق وتقوى سبحانه وتعالى يو لكن لكيتو وما منزمه مو ني موزا حقنا كيتو منزمه سبحانه وتعالى أتشير وكفانه حقنا كيش منزمه سبحانه وتعالى سورة آل عمران أكتوميا زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Mungu atupigia mfano anasema zuyina linnasi hubbu shahawati, yale niliyozungumza hapa chini. Watu wamepambiwa, wamepambiwa nini? Mapenzi ya matamaniwa. Mwanadamu apenda sana matamaniwa, anayotaka yeye nafsi yake, yale maneno ya Saidina Ali, maneno ya Saidina Ali. فإن الدنيا قد ارتحلت مدبرا. يا لما لنا سيدنا علي بسرا إنما الشعب اثنين حقيقة سيدنا علي من أبواب بين لي مبوين طول العمل واتباع الهوى. ما هو لحياة لكن طول الأمل ويشي كتك ولا تماع يبوشي سنة الدنيا واتباع الهوى alafu na kufuata matamanio nafsi yako inapenda nini, hicho unaisikiliza nafsi yako wewe inachokipenda. Na nafsi haipendi isipokuwa starehe, starehe na starehe kwa maana nyingi ni vitu vibaya vibaya, uchafu uchafu, anasa anasa, maasi maasi, ndio vitu vinavyopendwa na nafsi, ndio vitu vinavyopendwa na nafsi. Nafsi ya mwanadamu hupenda vitu vibaya. Ndipo ile moja wanachukuana mmoja Al-Busiri anasema wanafsu na tifili in tu'minuhu shaqqa ala hubbi radahi wa in taftiruhu yanfatimi. Tabia ya nafsi ni kama mtoto mchanga, mama akimtendekeza mtoto mchanga hakuatishi kunyonya, ataendelea kunyonya. Wa in taftiruhu yanfatimi, akiamua kuiachisha nafsi, akiamua kumwachisha mtoto kunyonya, mtoto ataacha. Ndivyo nafsi ya mwanadamu.
ukikubali nafsi yako ikuongoze wewe, fa'anta min al-khasirin. Ukikataa nafsi wewe, nafsi nisikilize mimi ninachokitaka, wewe utakuwa umefanya nini? Umefaulu. Mungu anasema zuyyina linnasi hubbu shahawati min al-bizahi. Wamepambiwa watu mapenzi ya shahawa kutokamana na wanawake. Dunia nzima na shahawati zote, hakuna kilicho na saada na kilicho kikubwa na chenye kuogopeka na kilicho ambacho kiko juu zaidi ya anasa zote kama mwanamume kupenda wanawake. Hakuna kitu kibaya duniani kama mwanamke. Nasema kwamba mwanamke ni mbaya, lakini kwa mfano hakuna vitu vilivyo vibaya kama, na ndio maana wengine wakipiga mfano wakasema wanawake mbili ndio shetani. Yaani anapokutazama jinsi anapopendeza, anaponawisha leo, hujui pale tayari katika sura yake kuna shetani yuko ndani, anakutamakanisha na shetani na mwanamke kama yule. Walbani, na mapenzi ya watu والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة، نمرون يا ذهب ونفيدة مسنتي ما هو مزوري مزوري يا كبديس ونمون عدام. والخيل المسومة نوانيام والفرس واليوم أسري والأنعام نوانيام هو غومبي lakini nani wala haraka na mashamba hivi na vitu vya kupigania nacho. Utawakuta wakubwa kwa wakubwa wateja wagombania kwa sababu ya kipande cha ardhi, labda mwingine ni mbunge, mwingine ni gavana, mwingine analazimisha mwenzio, ninataka tu kipande cha ardhi, unataka utaki. Mwingine anataka kuongoza watu kwa hali nzuri, mwingine anataka kupora. Maana kuna na viongozi na kuna na vinyozi. Kuna wengine viongozi na wengine vinyozi, wameingia pale wanyoya watu. Hawakuingia pale kuongoza watu na kuwasaidia watu. Dhalika mataa'ul hayati dunia. Hayo yote ndiyo maisha ya dunia. Wallahu 'indahu husnul ma'ad. Na Allah subhanahu wa ta'ala anayo mashukio yaliyokuwa ni mazuri. Ahbab Rasulillah, kwa haya ambayo tumeyazungumza, kwanza yajalie kwamba yameusafisha moyo wangu, labda wangu ni mbaya kuliko nyoyo zenu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yanisafishe mimi na atusafishe na sisi inshallah. Atujalie mina ladhina yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana. Ibadallah, inna Allah yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه.